ningependa kuwa mwanasheria. Nimependa kazi hii kwa sababu ni wachache ambao wanatendewa haki. Ukichukulia wasichana, mtu anaenda kuomba kazi sehemu anaambiwa kama sio jinsi yake aliyomkuta anaambia tufanye mapenzi ndio nikupe kazi. Kama mimi right ningekuwa mwanasheria, ningeona ni haki msichana apewe kazi endapo ana elimu inayohusiana na kazi hiyo.